nashukuru sana kwa kunita. Yes. Nadhani vijana wote dawa zile zilizoniachia wiki iliyopita. Yes. Mzigo umekamilika. Hela zote nimetuma kwenye akaunti yako ya benki. Okay, sawa. Maki mzigo nimeona. Yeah. Basi nashukuru. Maana imebaki mtaa mmoja ambao madawa kulevya yanaona yamepungua. Okay, okay. Yule bwana Sangoma. Mpinzani wetu. Yes, ni mimi. Okay, mkele. Yes, yes. Nafanya jambo la mkuu kabisa pia. Yes. Kwa hiyo nadhani natarajia tu kwa mzigo huo biashara yote itakamilisha. Itaua magenge yote ya wauza madawa kulevya wapinzani wetu hasa wanaokupinga basi kipindi. Ndio ndio ndio. Kwa hiyo basi kipindi nimekuelewa. Ya. Sasa kijana mimi na kwa nini na nakuhakikishia mzigo unahitaji ufike mahali salama na pia uhakikishe hao watu tunawahakikisha kabisa kwa kijana. Tutawatekeleza wote. Yes, yes. Alafu nikumbuka mke. Yes. Wakati nipo kwa safari zangu. Mtaa hapa. Yes. Kuna afande mmoja mnakomea. Yule afande anataka nini? Ananifuatilia. Awamu ya kwanza amenifuatilia. Ule mzigo aliweza kukamata kimu tukaweza kubadilisha madawa kulevya tukaweka unga kwa kawaida. Awamu hii akiingia kwenye anga yetu tunamkili. Yes, yes, yes. Okay. I say, huu mzigo unahitaji tuhesabu ili tuweze kupata kitu ambacho idadi ambayo ipo kamili ili tuweze kufanyaje? Tuweze kuhakikisha mzigo unafika ukamilika. Yeah. Hizi kete zote tutazimaliza. Yes, yes. Na kisha mzigo na namaliza. Ya. Shukuru ni sana. Kwa kazi huku kwa ajili ya watu kama nyinyi. Tumekutafuta sana. Tumekutafuta sana mpaka mimi kuletwa huku. Wewe si mtu mdogo sana. Mimi nimekamata hadi watu wakubwa sana ambao wamekuja kazi wewe mimi nimewakamata. Ndio kae wewe. Yaani askari wewe nikamate mimi. Hivi unajua nimepita sehemu ngapi? Kote huku. Huu mimi ndo kontawa. Mimi ndo kontawa kwa mnyama ya mwezi. Yaani wewe unitisha wewe eti afande hivi. Kwa hiyo huu mzigo. Unataka nikamate nao. Uwezi kanikamata kishamba mimi. Sasa nataka nikufundishe adabu. Samaje? Wewe kizito unanisemaje? Mimi hapa hata usama hapa nikaa. Wewe kama umezunguka huko kote huko, umezunguka kwa wao, wao ndio ambao wanajifunza kazi. Wewe nitakupiga kama ngoma. Hapa unakaa chini na kupinga pingu kituoni. Kama utaki nitakupiga. Wewe mtu mkono wangu mimi?